nakaribishwa. Mimi huyo alikuwa mama. Hata mimi nilikuwa naona kama hii, lakini nasema lakini huyu mama kama ana hiki kidogo anadegea mimi. Sasa mimi nashukuru, wacha aenda fanye nini apumzike. Na mimi ndio mtua hata kukutananga na huyu. Lakini mimi ndio mtua kwa nyumba yetu. Na tukikutana na huyo mimi nasikie. Hata mzee hapo mmeja kama nasema pana. Please start mzee. Waje mimi naye niende nitafute ya yangu. Ni hiyo tu kuhu. Huyo ndio last bond wa kina nyanya. Asante. Mneno wa ruo? Na mneno wa? Kama hayuko, mtaita hapa huwe. Wakwe. Wakabati ya ni, ni waruo. Mtachukua nafasi hii ni peane wajukuu. Mula mwa. Sao. Kini biaki. Sao. Wajukuu.